qual ukombozi wetu. Tujitoe wenyewe tusimame pamoja, kulinda uhuru na umoja wetu. Hapa ni kituo cha urithi wa ukombozi wa bara la Afrika, kituo chenye dhamana ya kutunza historia ya bara hili la Afrika. Na mkononi kwangu nimeshika shilingi 10 ambayo ilitumika kabla ya uhuru wa Tanganyika. Noti hii ni noti ya shilingi 5 ambapo ilitumika kabla na miaka michache baada ya uhuru. Noti hii ilitumika kipindi ambacho Tanzania haikuwa na benki kuu. Hivyo iliprintiwa na East African Currency Board ambapo matumizi yake yalihusisha nchi za Afrika Mashariki kama vile Tanganyika, Zanzibar, Kenya na Uganda. Mkononi mwangu nimeshikilia shilingi 10 ya Tanzania ambayo ni toleo la kwanza la noti iliyotumika enzi za miaka ya 1960 baada ya uhuru na ilitumika kwa malipo halali ya pesa za Tanzania. Hizi ni noti halali za malipo ya shilingi 100 zilizokuwa zikitumika katika kipindi cha utawala wa Uingereza katika nchi zote za Afrika Mashariki kuanzia mwaka 1958 mpaka 1960. Hizi ni noti halali ya shilingi 20 zikuwa zinatumika katika umoja wa nchi za Afrika Mashariki, Tanganyika, Zanzibar, Uganda na Kenya. Hii ni noti ya shilingi 100 ambayo kimsingi wake imetumika kuanzia 1920 mpaka 1964. Wakati huo serikali ya kikoloni ilipokuwa ikitawala nchi za Afrika ilikuwa ikitumia noti hii katika manunuzi na malipo yote yalikuwa yakifanyika katika serikali, na baada ya uhuru nchi za Afrika, the East Africa, zilitumia noti hii katika kununua na kufanya malipo yote halali mpaka ilipoprintiwa noti nyingine 1968 mpaka hapo. Hapa ni sarafu ya shilingi 10 iliyotumika kabla ya uhuru wa Tanganyika na Afrika Mashariki kwa ujumla wake, kwa matumizi halali kununua bidhaa, kupata mahitaji. Kwa hiyo